pau, sin di sin, non pa di sono scusati, sto guanga lì zio. Non lo cap. Acqua da mai. E io a giocare con Tony. Sasa, so mimi na nisuni. Na mpanda bei kweli, nusu ni robo mpaka 900. Sio 900, hata iwe 1500 mimi na nusu sasa. Usimbilishie basi unatia hivi za watu. Mambo mpole. Niliachi, wewe vipi? Ndio mwanamke kidogo ndio mwanamke wa Temeke mapangasha asha. Yaani mimi Temeke ni kwetu. Afi ni sielewi kabisa. Ndio sema hata usidako kitu gani. Tukua pati wa chumba, kuwa mpole. Unakuwa mwanamke unakuwa mkali kama. Sikia. Yakati kwa mimi nataka mchumba. Sime nielewa. Mimi mwenyewe paipo najitosheleza mwenye mchumba. Usindidishie hata kama hivyo. Wewe pole hapo. Nije hapo. Njoo. Njoo na. Usije kweli sasa. Mimi nakuzingua. Wewe kaka bure kweli mwanangu. Ngale timu moja ovyo. Au sio? Au sio vita? Moja mimi. Au nije. Wewe. Yule kwa mimi mwenyewe naweza vile. Bure kweli wewe. Wewe ndio nakwambia mimi mwenyewe.